Mimi nitaongea kama kijana. Mimi jana nimejionea maajabu kule KICC. Tukiwa na Wamunyinyi, Kanini Kega, Mheshimiwa Eugene. Tumuona Rais wa Jamhuri ya Kenya, Bwana Uhuru Kenyatta, akihand over battle ya leadership to Raila Amolo Odinga. Webuye mmekaribisha? Wangapo mmekaribisha uongozi? Mimi nataka kueleza ndugu yangu Eugene. Mimi nikiwa nasari, nikiwa na miaka sita, Musalia Mudavadi alikuwa 29 years, alikuwa Minister for Marketing and Supplies. Ukweli uongo? Mheshimiwa Musalia, nataka kuambia wewe Mheshimiwa Musalia, sisi jamii ya Waluhya tukipitia Masinde Muliro tulisupport Mukalenjin Mheshimiwa Moi akiwa Vice President for 12 years. Wewe unataka kurudisha uongozi tena Kalenjin land? Waluhya mtakubali? Wewe Mheshimiwa Wetangula, nataka kuambia sisi Waluhya tulisupport Mheshimiwa Moi for 24 years akiwa rais. Nini Waluhya mnataka kurudisha uongozi huko kweli? Wewe Mheshimiwa Musalia, I want to tell you today, tumesupport William Ruto for 12 years amekuwa vice president. Mimi nafikiria hawa jamaa wawili wana makende ya uzito ya kutengeneza jamii ya Waluhya iwe rais. Kumbe watu ni makende moja. Musalia, wacha kusumbua Waluhya. Wewe Musalia na Wetangula lazima muende wapi? Home. Wangapo wanasema waende home? Nikimalizia Eugene, mimi ni kijana, naenda kuwa gavana hapa kaunti ya Kakamega. Na mimi Ruto anishindi chochote. Ikiwa bibi ni nao watatu, ikiwa ndege ni naye. Mimi ni mtoto wa pasta, ndaenda mbinguni. Wewe Ruto una bibi moja tu, sasa nini unanishindia? Eugene, tushikane mimi na wewe, tuunganishe hawa Waluhya, tuweke pamoja, tuende tutoe hii nuks ya Wetangula na Musalia ya kusupport Mukalenji tena arudi. Sisi tuende tusupport Raila Amolo Odinga atulete uongozi Western Kenya, na mimi na wewe 2027, Eugene prepare, tuende tutoe uongozi hapa kwa maji, tulete huku Luhya land. Wangapi wanakubali? Asanteni, nimeongea kama mtoto.